Yes, you do. Sasa, ya mungu ni mengi. Hata ni inji, ya wili jani mungu ni muona wakifanya handshake na kucheka na ye na kule pamoja kunyaza. Sayo kwanza mimi itasemewa. Kwa hivyo kwa nini, sidiyo? We'll come back. The time is not finished. At the end, I'm not going to do. So, mkubwa wetu MP atatuambia, hiyo imebaki ni kidogo, hiyo ni yetu, sidiyo? Tutakuja. So, I'm the chief happiness officer of the Happiness Society of Kenya. You have seen me talking to universities. You sent me to the Atalans High School. I would like to talk to the principal, Gwengaus. Here in the Gaus. The reason why you're in school is because you want to be happy, isn't it? Yeah, and I put you in all the shortcuts to get us to happiness. And as a community, at our Shinua ward, why do you think they are in Bukit? Why do you think they want to be elected? It is because they want to develop this community so the community can be happy. Sidio, not on Tonga na wao. When I do a siyasi kuna stress niki, I can show them how to do that without too much stress. Mimi hii nafasi kidogo niko nayo hii karate tunamuita senior ni the most senior member of parliament now tuingia na yeye huko mbele ndio karibu sana kwao aure nayo huku hivyo akibwenda ndio kwenye jina yake sisi tungetaka kutuma beveja we want to send beveja kwa ile nyumba kubwa mimi not easy to access state house these days. Lakini ligagi yako kukia siku. So please go and tell the boss that you love him very much. We are friends. He's my friend, he's your friend. Sidio. Mwambie tumefurahi sana na yeye. We love him. And mwambie nimesema asante. Kwa sababu tulipoenda chuka na wewe, ulisema ukalipa deni yangu. Na ulilipa. Kwa hiyo mwambie nimefurahi sana ulilipa. Ile deni ulisema ukalipa. Na ndio tutaingia ndani ya sikari. Kashangu wewe tunali ile ndio. Sasa mimi ndio mkubwa wa mafuta Kenya yote. Kwa sababu ya ligi juu. Lakini mwambie ndugu ya friends hata mtu akiwa na bibi. You know that they have every day kuna shikua. Tawangana kidogo. Kuna kitati kwa tukisoma, tukiwa primary school. Ndipo na mtu anaitwa Kuria. Nasema, nakupenda, lakini. Tunakupenda, lakini. So, mwambia boss, tunampenda, lakini. Tunampenda, lakini tunampenda, lakini Meru iko na shida. Bwana asifiwe. Tunampenda, lakini tunaona Meru inapotea kwa mapu ya Kenya. Tunampenda, lakini tunampenda, lakini tunampenda. Naona tumekuwa na viongozi wengi kwa serikali. Mheshimiwa Ruto. Sidio. Wengine tunaona wamerudishwa tena. Akina Kuria. Si mlifukuzwa kwa serikali na Kuria na wengine. Tunaona wameingia kwa mlango wa nyuma. Sasa wao ni advisor wa president. Sasa Ruto anaweza kuwa advisor. Sidio. Na kuna wengine ambao wanaenda nyumbani
We have very many CEOs ambao wanaenda nyumbani wakati huu. I think I know about 8 of them. You know, viongozi wa mashirika ya serikali. Hata wao, hao wakienda nyumbani na kushirikisha wengine, hii neno itapotea. Tulikuwa mnasoma Kenya kwa gazeti. Kuna wakati tulikuwa tumeenda upande wa Marsabit, tukiwa waziri, watu wananiuliza habari ya Kenya, sikiwa Marsabit. So, as men, kifika pahali, hata sisi tukuwa namuuliza wana Verita, namuuliza habari ya Kenya, hata sisi tunatoka hapo mbele. We want to be part and parcel of this country. Yashe yetu kwa upe katika nchi ya kujenga nchi hii. We also want to play football of Kenya from the center. Bwana asifiwe. So nafikiri sitaki kwenda zaidi yako. Tembea kwa village. Unasema na script za ground. Hilo mambo nakwambia ni ile mimi nasikia kwa ground kwa sababu siku hizi niko kwa village. Asante sana Mungu awabariki. And Bishop Maremba, thank you so much for your speech or someone of research. We are together. Difficult things make us strong.